sanjari wa taarifa hizo, Rais William Ruto amekashifu visa vya utekaji nyara, mauaji na kukamatwa kinyume na sheria kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 yaliyoongozwa na vijana wa kizazi cha Gen Z. Aidha, Rais Ruto amesisitiza kuwa ni haki ya kila Mkenya kushiriki katika maandamano kama ilivyo kikatiba. Takriban miezi minne tangu kushuhudiwa kwa misururu ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Rais William Ruto kwa mara ya kwanza amekashifu vikali ukatili ulioshuhudiwa katika maandamano hayo. I condemn any excessive or extrajudicial action which puts the life and liberty of any person at risk, including disappearances and threats to life. Akitoa hotuba yake katika kikao cha pamoja katika bunge la kitaifa, Rais Ruto amedai kuwa ni haki ya kila mwananchi kushiriki maandamano ya amani kama ilivyo kikatiba. We understand therefore that protests are always legitimate and permitted by the constitution. Protests are conducted by citizens who are peaceful and unarmed. Huku visa vya mauaji yaliyoshuhudiwa katika maandamano hayo vikinakiliwa kuwa 61 kwa mara ya kwanza, Rais William Ruto amekashifu vikali maafisa wa idara za usalama kwa kutumia nguvu zaidi dhidi ya waandamanaji na kusababisha maafa hayo. It should not be possible for security officers to wound, maim or even kill citizens and claim that they were engaging violent criminals. Rais Ruto akiwanyoshia kidole cha lawama maafisa wa idara za usalama kwa ongezeko la visa vya utekaji nyara na kutoweka kwa waandamanaji nchini, huku idadi ya waliotoweka na kutekwa nyara katika maandamano haya yakisalia kuwa 132. Ruto amesisitiza kuwa serikali yake iko imara kukabiliana na janga hilo. Numerous allegations have been made concerning disappearance of people during protests. A good number of alleged disappearances have also turned out to be arrests made by police officers. In such cases, the suspects have been duly arraigned in court. Aitha, Rais Ruto amewahimiza Wakenya kushirikiana na maafisa wa idara ya upelelezi ya makosa ya jinai na mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi halmaarufu IPOA na kuripoti visa vya utekaji nyara, mauaji na kukamatwa kinyume na sheria vinavyofanywa na maafisa wa idara za usalama ili kuhakikisha wanaotekeleza visa hivi wamekamatwa na sheria kuchukua mkondo wake ili kuhakikisha haki imetendeka. I urge all Kenyans with information about such cases to forward the information to the Directorate of Criminal Investigation and to IPOA, where they suspect members of the police service to be implicated. Samira Mohamed, Runinga ya TV 47, Nairobi.